kuna kazi mingi sana ambayo inaendelea, lakini mambo ya barabara ilikuwa imesimama kwa sababu makontrakta wetu hawajalipwa, na tulikuta deni ya bilioni 900 ya barabara peke yake. Na nilisema pale Kasarani, wengine wakanikemea hati ya kwamba mimi naingilia wengine mbele ya wageni, lakini mimi unajua ni mtu ya kusema ukweli. Hii ukweli ndio Mungu anapenda, na Biblia inasema tuseme ukweli kwa sababu ukweli ni ya kudumu. Tuliingia kwa serikali tukakuta hakuna chochote kwa store zetu, hata panya walikuwa wametoroka, hakuna kitu ya kukula. Na kwa hivyo Rais William Ruto wako na kibarua kingumu, na ningetaka kuomba nyinyi tafadhali muendelee kumuombea ajaribu kupufua uchumi wa Kenya hii. Saa hii hatutaki kukopa pesa kwa sababu tumekuta deni ya 10 trillion ambaye karibu nchi yetu ipigiwe kengele. Kwa hivyo lazima tutafute binu mpya ya kutafuta pesa ya kulipa hao makontrakta warudi. Na ndani ya miezi 2-3 tutakuwa tumepata pesa kiasi fulani, tuongee na hawa tuwapatie warudi kwa barabara, hizo barabara ziendelee, vijana wapate kazi, wale suppliers ya diesel wapate kazi, wale wa kuuza simiti wapate, na ndio pia ifufue uchumi wetu.